Mtazamaji wa Viwawa TV katika wasaa huu wa tambo za michezo, ungana nami mwana michezo wako Owen Jimmy nikikufikisha na kukufunulia yale yote yaliyotufikia kwa siku ya leo. Wakatoliki parokia ya Magomeni leo wamepata wasaa mzuri wa kufanya ziara yao katika fukwe ya bahari ya Hindi mkoani Mtwara. Huko walienda, walienjoy sana na walifanya michezo mbalimbali ya fukwe ya bahari. Mwana michezo wetu anatupitisha huko kwa habari zaidi. Vijana hao walikuwa na machache ya kuzungumza nasi na kuonyesha jinsi gani waliweza kuenjoy katika siku yao hiyo yenye furaha zaidi. Walikuwa na haya ya kuzungumza. Awali nafurahi sana kwa siku ya leo. Tumefika bichi Sangamkuu, tumefurahi, tumecheza, tumeimba, tumeruka, tumekimbia. Kwa hiyo natumaini siku nyingine tena tunaweza tukarejea huku kwa ajili ya mazoezi yetu kama kawaida kama tulivyofanya leo. Tunasema asante viongozi wetu ambao walikaa wakale walikana wakaliwaza wazo hili. Tumekuja huku tumefurahi, tumeshirikiana vizuri. Tunasema asanteni na muendelee. Muendelee kushirikiana mzuri kama hivi. Na hatimaye tuzidi kufahamiana zaidi. Asante. Hapa ni kijana kutoka parokia ya Mkombozi. Tumekuja kama vijana kujumuika na kufurahia siku ya leo katika fukwe hizi za Sangamkuu. Fukwe ni siku ambayo tumeendelea sana, siku nzuri, siku njema, siku yenye amani, siku ya furaha. Kama vijana tumekuja kufurahia pamoja tukiwa wote, tukifanya mazoezi, tukitengeneza pumzi kwa ajili ya kwa yetu ambayo sasa hivi imekuwa moto. Kweli ni jambo la furaha sana, tunaweza kusema kwamba tunafurahi sana, tunashukuru Mungu kwa yote mpaka hapa tulipofika. Asante. Nikiwa parokia ya Magomeni, leo tulikuwa na ziara yetu katika fukwe za bahari ya Hindi. Kweli tumeenjoy sana hii safari yetu kwa sababu tulikuwa na michezo mbalimbali huko bichi, tumekimbia, tumepiga picha, tumefurahi, tumeimba. Yeah, ni hilo.
Pia tuliweza kuzungumza na viongozi wao, tulijaribu kushia nao mawili matatu, nao walikuwa na machache ya kuzungumza. Kiukweli ilikuwa ni siku nzuri. Mimi kwa majina naitwa Rekatu Simelanzi, mwenyekiti wa vijana parokia ya Magomeni, jengo mama Magomeni. Kiukweli ilikuwa ni safari ya kuja kufanya mazoezi ya pumzi kwa ajili ya kuimarisha uimbaji wetu kama vijana, kwa sababu tuna changamoto kidogo pumzi, vijana wengi tufanye mazoezi. Kwa hiyo tukaamua kuja na vijana kwa pamoja kuja kufanya nao mazoezi ili atilisi kuimarisha vifua vyetu na kukubalishana mawili matatu, kwa sababu tuna lengo kubwa la kuweza kufanya injilishaji katika parokia zote za mjini. Kwa hiyo wenye parokia nyingine wajiandae, ni kitu kizuri kuiga kwa ajili ya kukuza utume wa Asante sana. Hakika ilikuwa ni siku yenye furaha zaidi kwa vijana hao. Basi asante sana ndugu mtazamaji wa Viwawa TV, ulikuwa nami mwana michezo wako Owen Jimmy. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, andika Viwawa Magomeni pale, nenda ka subscribe na pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Bye bye, hadi wakati mwingine.